شغلي. كي شغلي شغلي. Nakwambiaga usiniamshe nikiwa nimelala. Ah! Wewe bwana ukwambia bwana ukiasi kuamshi bwana. Sema wewe unapata shida na jilambalamba. Shida nini na jilambalamba? Mimi niko sehemu naota vizuri. Sasa basi barabarani mume wangu watu wanapita jamani. Barabarani nakuhusu nini? Kama unaona nimelala niache niendelee na mambo yangu. Mimi nimeona naota nipo na kwenye birthday. Nakula keki unaniamsha. Kwani unaniamsha kwenye vipengele vitamu? Sitakula kwenye ndoto jamani. Toka nenda ndani. Wewe mbona ukilala mimi sikuamshi? Mambo gani bwana tunaingilia? Toka! Kila siku nasema nikilala sitaki kuamshwa. Uone niamsha manake nini bwana? Unanipotezea mambo yangu mimi. Mimi nipo katika nchi zangu nzito. Naenda bwana. Let's get out huko. Mbavu wewe. Una mtu amelala. Unakuja kumwamsha sehemu nzuri kabisa. Nipo nafanya party kwenye birthday. Birthday ya nani kwenye meli kwenye Titanic. Nipo kwenye kibin mbele kabisa kule. Nalishwa keki sasa vizuri. Unakuja unaniamsha. Mimi yangu manake nini? Walibiana tu. Nikosesha denda la bure. Kwa hiyo nirudi pale pale kwenye ndoto yangu naweza nikaikuta maki haiko mbali. Na ubaya wa ndoto unaweza kulala kuanza kukutana na majini unakimbiza na mashetani unadondoka kwenye shimo. Naomba irudi pale pale mwe. Ikurudi tena ngumu. Bwana mkojani mpaka nakuja hapa na kitu ambacho kinanisumbua sana. Kiukweli nimekaa nacho mara nyingi nikasema lazima nikufikishie. Unajua mimi siku hizi bwana kuna vitu huwa vinanitokea mara kwa mara. Kila nikijiuliza kwenye mindset yangu sipati jibu. Nikasema haiwezekani, lazima nikufuate ili tuweze kuliweka sawa ili jambo. Pale nyumbani mimi mke wangu yule ana mdogo wake. Mdogo wake ni black beauty mzuri. Yaani ukisema muangalie hivi unaona kabisa Africast hii hapa. Kwa sababu ni mwanamke fulani hivi amekaa kiafrika, afu ni cast. Kwa ni Africast. Sasa mimi nikikaaga mchana mara nyingi kwenye ndoto zangu hata usiku. Lakini mara nyingi inakuaga ni mchana, ndoto za mchana nyo anasema zile. Ndoto za hali. Naacha sijui kwenye lugha zenu za Kiswahili huwa ananitokea na muota mara nyingi na kila nikimuota anakuwa amelaviuka na mimi, yani kwamba ananitaka. Sasa nasema hii inakuaje? Na isitoshe leo hii unamwona leo hii mchana huu. Nimejiegesha tu pale kwenye mfenesi wangu ile nimetulia namna hii. Amekuja tena na nastajabu. Wewe kwenye ndoto upo kama una korabo hivi. Eh, na kila kitokea ndio hivyo tu ananipenda, ananitaka, ananifanya nini? Mimi naambia bwana wewe sikia. Dada yako mimi nishamuoa hii inakuwa sio vizuri bado. Anang'ang'aniza kwani utamwambia dada yako? Na ni dada yangu. Nikasema haiwezekani. Lazima nije kwako uniangalizie ili swala lipoje bwana mkojani. Sana ni 9 o'clock. Sasa katika shughuli zetu za unajimu, kwanza cha kwanza tunaangalia muda. Ili uweze kuitafsiri hiyo ndoto. Wakati wewe unamuota na yeye kule anakuota.
vile. Don't tell me. Yes. Kwa sababu ndio maana ndoto inakuwa kama inajijibu, ina side A na side B. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndoto majibu yake ni kwamba na yeye pia anakuota. Ehe. Kutokana na nyota zilivyo. Na mimi nyota yangu ni mashuke. Nyota yako ya mashuke. Sasa katika aina ya ndoto kama hizo mwene nyota ya mashuke, kwa sababu unajua kuna nyota ya punda, kuna nyota ya simba, kuna nyota ya Mary. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama nyota ni ya mashuke, lazima upate ndoto za namna hiyo zenye uhalisia. Na kama utapata muda wa kukaa kibarazani majira ya 2 usiku saa 3 ukiangalia juu hivi, utakuta kuna nyota moja kubwa inawaka. Ile nyota inayowaka ni ya Bakhresa. Na kuna nyota nyingine utajiona inapita hivi wap, inarudi hivi wap. Ile nyota ni ya Diamond, akiwa anasafiri kwa na show zake mara Canada, mara Marekani, mara Ulaya. Niache mimi. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia pale katika nyota hizo zote unazonitajia, nyota ya Mbwana Samata ndio ipi? Mbwana Samata? Nyota ya Samata, kuna nyota fulani hivi inakuwa ipo kama kimondo inazunguruka. Ni kubwa, ukitazama kwa makini kama unatumia miwani inakuwa kama inaelea. Ile nyota ina rangi ya kashata, iko mchoro wa vii. Hiyo ndio ya Samata. Nimejaa. Sijui unanielewa. Sasa katika hizo nyota, mimi nyota yangu nikifikiria, unajua kuna nyota nyingine zinakaa zinafifia fifia zinawaka. Nikiangaliaga juu, nahisi kama ndio hiyo ambayo inafifia inaanza ku dim light hivi. Hiyo ndio nyota yako. Yaani ukiona nyota unajua bwana, katika kuna jimu nikuibie siri. Iangalie hali yako alafu angalia nyota juu, unapata majibu. Nyota yako iko hapo juu. Yaani ukijikuta kama unaela, basi nyota yako ni ile inayong'aa. Si unasikia mtu fulani sasa hivi nyota inang'ara? Si ndio katika Kiingereza anaitwa star. Star kwa Kiswahili ni nyota. Mimi mwenyewe nilikuwa nina nyota yangu kubwa. Siku moja ikajichanganya ile nyota, ikapita mitaa ya Mbeya, mkoa wa Mbeya. Ikakatika katikati ikaanguka. Kama umeshaye kusikia kuna kimondo kimeanguka Mbozi, kimeanguka Mbozi, kimondo cha nyota. Hiyo ndio nyota yangu. Mbozi bwawa. Hiyo ndio ilikuwa nyota yangu. Kipindi kabla haijaanguka mambo yangu ilikuwa mazuri, basi toka ilivyoanguka mambo yangu yakaharibika. Kila kitu kama maskini, yani kila kitu kimeharibika, hatupika kusema. Senyo tena pombe. Yaani kinyo labda nimenyosha nikiwa nimelewa. Kwa hiyo mambo ya unajimu mimi niko vizuri. Sawa. Mimi bwana, kiukweli mimi nakuamini sana. Na katika masuala ya nyota haya nimekuelewa. Ndio. Na ikitokea nimeota tena, lazima nikufuate. Yaani wewe usio na wasiwasi, kwa sababu mimi mwenzako nilishoi paka kwenda kushindanishwa German. Mashindano yale ya kombe la dunia mwaka 2008 kama sikosei, sio 2008, nilipelekwa Ujerumani kwenda kushindanishwa na Pweza. Tumekaa meza moja mimi na Pweza, tumevalishwa suti za metallic. Game sasa naanza kuchezeshwa. Sijui unanielewa? Sasa kilichokuja kutokea nikamtabilia mpaka yule Pweza, nikasema huyu hana maisha marefu, mtamchinja, mtakuja mtamla. Na kweli wamemchinja yule Pweza, wamemla. Fantastic. Sasa na yule kaka kuona naye, kaka kuona yule si alikuwa mtabiri wa kijeshi, anaekewa bunduki, anaekewa jembe, anaekewa bomu, anachagua jembe kwamba mwaka huu ni mwaka wa kilimo. Yule alipotea, kaka kuona anapotea. Basi nami ngoja nipotee. Tushamaliza maongezi? Tushamaliza hiyo baba. Stuli yako. Stuli yangu. Yale kuna vitu vingine bwana unthinkable, haviwaziki. Lakini leo kuna kitu nimekiwaza, naona jibu lake limenipata. Hivi binadamu unaoga, unajisafisha vizuri, umejipaka mafuta mpaka unaenda kulala umejifunika shuka lako safi. Lakini asubuhi unaamka utakuta kwenye kitanda kuna vimchanga mchanga, vimetoka wapi? Sasa ndo nimefikiria ni mwana jibu lake kwamba binadamu tumetengenezwa na udongo. Lazima tumungunyuke mungunyuke. Kweli yeye ni udongo. Yani mwangu, nawaza huko njiani yanko nitakukuta sijui. Nimekumisi yanko wangu, da. Yani msimu wa mafenesi yanko. Nakwambia mpaka wiki mbili ziishi hapa nisha kula kama manne hivi. Afule kama limeiva hiva lile. Kama lijeiva tutalifundika, ona sima jangu. Da. Bwana. Yebu kelele wewe. Unakuja banko, anko nimekumisi, sio mafenesi. Kula unatokea kama rudemu wake tasani. Anko! Maana yake nini? Wewe unashinda kunisalimia mimi? Unashinda kuniamkia?
Maanake ni hao umekuja kuja vipi? Taarifa una, una kitu chochote ulichokuja nacho? Ume kwenye begi una nini? Hizi nguo tu hizi. Nguo. Imekuaje? Ah. Mjini bana, mjini wananisihi vibaya bana. Mama kaniambia nikapumzike kidogo kwangu hata wiki mbili, wiki tatu. Alafu baada ya wiki mbili, wiki tatu nirudi. Ah, we panya rodi. Kwa sasa umekimbia mjini umekuja huko ndo kwenye mashimo yenu kufanya rodi. Kwa umekuja na nguo zako? Kuja kwa mko wangu jamani. Wewe butulia wewe na rasta zako kama tabiza jiko hizo. Kila siku namwambiaga dadangu, jamani, mtu akitaka kuja kijijini, toeni taarifa. Ah, tumeni hata barua, nipigieni simu ikiwezekana mfanye hata interview ndio mtu anakuja. Hali ngumu sana. Kelele naongea na mwanangu. Sijaongea na wewe. Sitaki usiniingilie, hii ni familia yangu. Wewe unakuja hivi sasa hivi, kuna chakula huko ndani? Sasa mahindi uko umelima mahindi? Mahindi umelima? Umelima? Unakuja hapa nyumbani niko mimi na mke wangu. Chumba kingine kile tuna biza zetu tumeweka. Wewe utalala wapi? Unageuza unaondoka. Mume wangu. Shut up your mouth. Goddamn shit. Nikiongea na familia sitaki uingize kitu chochote. Black Mamba. Kuna misemo inasema kabisa, mgeni njoo mwenyeji apone. Wewe unakujaje vivi na rasa zako kama tambiza jiko? Unanivalia vichupa? Eh? Wewe unakunivalia mimi vichupa? Haya. Ondoka kama ulivyokuja. Tena kaambia mamako taarifa hizi zimfikie. Mtu akitaka kuja atume maombi miezi miwili nyuma. Haya, litter back go away you are home. Faster. Tena nauli. Sana nauli ni nauli. Eh, shika. Hii inakutosha. Tunanunua na vikaranga kama ya kutoshi, mpigie mamako alikwambia uje huko. Kwenda akatafute mashimo huko dongole nini? Dongole kundu. Sikwenu mjini huko kuna shimo la udongo. Ndio uende huko huko. Pumbavu wewe. Mambo magumu unakuja hapa hapa unakuja kufanya nini? Si wenyewe nanga inapaa wawili. Jinga nini? Na wewe ndani. Ndani faster una nauli? Pumbavu tena nauli. Niache mimi shughuli zangu. Kusulusulu kusema ukweli hata ufanye sio vizuri. Wewe ni akienda kumwambia mama yake yule itakuwaje? Ubaya unasambaa mume wangu. Tungekaa naye tungepungukia kitu gani? Yeye anakula kipi haswa mpaka sisi tunashindwa kukaa naye hapa ndani? Sana sana anachokila ni ndo ambacho kile tunapika siku zote. Akifika kule ubaya unasambaa mume wangu kumbuka. Akifika kule kimuelezea mama yake ubaya ni wa kwangu sio wa kwako hapo. Hapo ni shangazi ndo anaonekana. Shangazi mbaya sio wewe tena. Eh? Lakini mwenyewe umeridhika kabisa unaona ni sawa uchokifanya. Inakuuma sana kwa nini ndugu yako wewe? Yule ndugu yangu mimi, maamuzi ya kumfukuza mimi ndio nimeamua. Nakumbuka kabisa hapa ni nyumbani kwangu. Yaani kama ulikuwa ujui. Katika nyumba yangu sitaki wageni. Alafu nyinyi wanawake ni vigeugeu. Saizi hapa unaanza kusema, "Oh, basi kebaki hapa hapa, jionge fanya nini? Kesho na kesho kutwa." Wewe ndio unaanza kusema, "Oh, chakula kinaisha kingi. Jamani humu ndani ananichungulia. Sijui ananifanya nini. Tuna banana, tunashindwa kuishi kwa lala starehe kama mke na mume. Wanaomba talaka wanaondoka kwao. Tumeyaona kwa dada wa Kenya." Sasa mambo haya mimi sitaki. Ndio nimeshasema kwamba humu ndani sitaki any guest. Hiyo kama taarifa. Eh. Wewe mtu anakuja bila taarifa yoyote hapa. Eh, atakula chakula kiko wapi? Tena wanavizia kipindi cha mavuno tumevuna, ndio wanaambiana uko nenda huko kwa mjomba wako huko. Utaishi vizuri. Hilo hakuna. Yaani nimesema no problem, staki. Ujinga. Sawa, lakini lawama hapo za kwangu sio za kwako nakwambia. Lawama za kwako wewe, lawama za refa. Wewe lazima nitulie, niachie mimi mpira niucheze.